Kwa mgogoro kwenye mpaka wa kaunti za Kitui na Tana River unazidi kutokota kufuatia uvamizi wa wakaazi wa Mwingi uliotokelezwa na wafugaji. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua sasa anasema kuwa mazungumzo ya amani yatafanyika baada ya wafugaji hao kusitisha mashambulizi. Unfortunately, we still have cases of camels that are still being grazed on our land. The most agonizing thing about it is that these camels are being grazed on our land with impunity and forcefully. I've made it very clear that the people of Kitui don't keep camels for whatever reason, the truth. We have no problem with our neighbors in Tana River. In fact, it must be noted that these camels don't even belong to herders in Tana River. They just pass through Tana River into Kitui.